Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya keki bila mayai na bila oven. I hope mutapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Kutengeneza keki tunahitaji nusu kikombe ya condensed milk ama maziwa mazito na nusu kikombe ya sukari iliyosagwa na robo kikombe siagi. Changanya vizuri. Alafu ongeza kijiko kimoja kidogo vanila na uchanganye vizuri. Kisha ongeza nusu kikombe maziwa. Alafu kikombe kimoja na robo unga na kijiko kimoja kidogo baking powder na robo kijiko kidogo baking soda. Changanya vizuri. Na nimetumia vikombe ambavyo vinaitwa measuring cups kupimia na vijiko pia measuring spoons. Baada ya kuchanganya vizuri, weka mchanganyiko wako kwenye baking tin ambayo umepaka siagi ukawapaka na unga, na baking tin yangu ni 6 inch size yake. Weka wire rack kwenye sufuria, finika na uache ipate moto dakika 5 hadi 7 na moto uwe wa medium. Alafu weka mchanganyiko wako wa keki na upike kwa muda wa dakika 50 hadi 55 na moto uwe mdogo, kwa sababu hatutaki keki ichomeke kwa chini. So kama mnavyoona keki yetu iko tayari. Iweke kwenye cooling rack mpaka iwe baridi. Kama huna cooling rack sio lazima, waweza kuweka kwa sahani mpaka iwe baridi. Alafu baada ya keki kuwa baridi, kata katikati. Sasa tutatengeneza whipping cream. Chukua kikombe kimoja whipping cream ambayo umeiweka kwenye fridge masaa 12. Piga whipping cream yako mpaka ianze kuwa nzito. Alafu ongeza vijiko vitatu vikubwa vya icing sugar. Alafu piga tena mpaka iwe nzito kama cream. Sasa ninachukua upande wa juu wa keki, ninauweka chini. Alafu ninapaka whipping cream. Kisha ninaweka layer yangu ya pili ya keki. Alafu ninapaka tena whipping cream na ninafunika keki nzima na whipping cream. Alafu nina decorate keki yangu na chocolate niliyo grate.
weza kudecorate vile upendavyo wewe, sio lazima udecorate kama nilivyo decorate mimi. Alafu kwenye sides nina decorate na whipping cream kama mnavyoona. Ninatumia Star Noodle na namba yake ni 22. Sasa ninakata keki niwaonyeshe kwa ndani. Keki yetu inakaa hivyo kwa ndani kama mnavyoona. Hii keki ni tamu sana na inapendeza kama mnavyoona. I hope mumependa hii recipe. Kama umependa usisahau kusubscribe, like, share hii recipe na bye.